So guys, sasa welcome back to our channel. Kindly kaweni mgeni subscribe. So guys, kuna hii story iliendelea jana over rafiki yangu Ivano TV na Jiana Majiana Fortune. Wanajiita Jiana pale TikTok and watu wengi wamekuja. Kuna I think watu watatu wamekuja akiniuliza kwa WhatsApp. Suzi, ni ukweli best yako Ivano alikuliwa pesa? Suzi, ni ukweli ulienda hivi? You guys, mimi I don't know what happened between them because I believe Ivano na pia Ivano na Jiana ni marafiki. Sawa. Venye tu ni mabeshte zangu, Ivano na Jiana ni marafiki. I don't know what happened. Na watu sometimes hupitanwa. Kupitanwa inakuanga na sisi wanadamu. Sawa. Kupitanwa ni something yenye iko hapo. Munaweza kuwa marafiki na mtakosana tu, like it's a normal thing. So ikifika ni mambo na pesa and all that, Jiana alikon Ivano, I don't know guys, I don't know, I don't sijui anything about that. But again guys, ikifika kwa mashamba, and let me tell you guys, mimi nimekuwa approach na kampuni mingi sana za mashamba, I work with them, but mimi nakataanga. Huwa najaribu, I try, but again nakataa because mambo ya shamba is not for everyone. So guys, as I always said, tell you, ikifika ni mambo ya shamba, hiyo inakuwa sensitive issue and a serious matter. Sawa. Shamba si kangumu, unaenda kwa shamba you give someone money. Shamba si kitu mtafanya chama, atiingia group tufanye chama shamba has nothing to do with chama. Shamba is a serious thing yenye ukihitaji, you have to follow the procedure to get it. Sawa. So sijui chenye kilifanyika between them and I pray watasolve whatever happened because things do happen, shits do happen. Sawa. And if uko warabuni na unataka shamba guys, mimi I will tell you this for free. Save your money. Okay, uko na bank account. Jiekee pesa zako my sister. Ukisha jiekea pesa zako, ongeza hata contract kama unaongeza. Sawa. Lakini before uongeze, enda vacation na zile pesa za shamba. Enda tafuta za shamba sasa ununuki wa vacation. Okay? Enda vacation ya miezi mbili na nusu. Miezi mbili na nusu imetosha kuenda kusurvey shamba na ununue. Enda jibaiye shamba ukiona hii ndio shamba. But usikuja hapo waze kuamini watu kwa social media at just because mimi Susan najulikana sana kwa media, you are here to trust me at you. Nataka shamba, unanitrust hapo nikutafutie shamba. Don't try because naweza kuwa mzuri lakini pesa ni shetani. Pesa ni shetani. What if mimi ni mzuri? Shetani aniingie zile pesa nizitumie. Utabaki hapo ukisema nimekukoni na hakuna. So the best way guys, keep your money, save your money. Enda Kenya jibaiye shamba. Usiambiwa na mtu ati yo kuja nina kuuzia shamba. Mtu wako galfu kama wewe. Okay? Jiana ni best yangu and sinanga ubaya. Mimi nikiongea kitu sinanga ubaya na mtu. I always say the truth venye iko. Jiana wakati alikuwa Kenya, it's okay, angeni convince aniuzie shamba. But saa hii ako Uarabuni. So wewe wakati unaamini mtu wako Uarabuni kama wewe akubaiye shamba, what do you expect? Niko hapa naosha choo ya Mwarabu. Daily naamka kwa Mwarabu. Wewe uko kwa Mwarabu pia. The difference between us ni cities, eh? Ni city, mimi baby niko Damam. Wewe baby uko Jida. Mimi maybe niko hapa Kuwait, wewe uko pale Saudi Riyadh. The different ni places zenye tuko, but the truth remains that sisi wote tuko kwa Arabu. So unaniamini aje mimi nikubaiye shamba? If I had the opportunity ya kuuza mashamba, then I should have stayed in Kenya niuze mashamba. If I was if I had more knowledge on how to deal with real estate, ningebaki Kenya nifanye mambo nikiwa Kenya. But once mtu ako huku, okay? Usikubali ya kupotoshe. And wenye tuko Uarabuni pia. If wewe unataka kukua influencer, be an influencer kwa zile kazi zinahusu sisi wana Gulf. Usikuwa uko Gulf na ushakuwa influencer kwa KCB. Si bado kuna mwingine hapo anawafungulia mabank account kwa online. Si kuna mwingine anawafungulia mabank account ati wewe unafanya na KCB whatever.
You can't be an influencer of a KCB bank na uko Uarabuni. If KCB bank, they want to make you their influencer, funga safari, toka Uarabuni, enda Kenya, fanya kwa ofisi. Sawa, where people can meet you, can sign, waweke signature na wewe hapo, muandikanie chini, something yenye, hii mambo ikienda mulama, utapeleka mbele, kotini, jaji aone ni hapa kweli Moria Green. Kama ni mambo ya mashamba, enda kwa ofisi. Somewhere mali unaweza unaenda unaweka signature, you buy what you can see and this. You know hata hii mambo ikienda mulama hivi, utapelekea jaji. Achoose, utapata justice ama kutaenda aje. But unanunua shamba online, what do you expect? Hata ukienda kotini utaambia nini jaji? Ulinunua shamba online. Shamba ni zile maskati tunanunua Shein. Shamba ni zizi maviatu tunanunua kwa Shein ama mama trousers ama ma whatever. Shamba is not something you purchase online, guys. Maybe I will keep telling you that. Mwenye utataka kuni attack is okay. Mwenye utataka nini, it's okay, attack me. But shamba si kitu ya kupurchase online. Put that in your head. Okay? Tunateseka sana Uarabuni tukifanya kazi. Atuteseki hivi vyote tukuje kutumia pesa in a way that tutaregret baadaye. Atuteseki hivi vyote utumie pesa as if haufikiri. Sawa. So before you purchase shamba ati umutu, if mimi I always tell people, if uko Uarabuni unafanya si kama influencer unafanya, the best thing to do ni utoke Uarabuni enda kwa hiyo kampuni unako influencer wao. Let them give you an office where people can find you there. Nikitoka hapa niende kwa ofisi ya kunua mashamba najua, oh, tena ni meet fulani kwa hiyo ofisi, tutasaini, tutaongea. Lakini unakuja online unatuma tu pesa, nanunua shamba, unatuma tu pesa. Unatuma pesa kwa shamba ujaona, hiyo ni red flag namba moja. Ama umeona through simu, ka video, ndo hii shamba. What if wa record shamba ya wenyewe? Pale Ruiru, Kinyata family wako na mashamba mingi sana, zile mashamba ziko pale. What if mtu aende kwa mashamba za Kinyata kurekodia kwambia ndio hii shamba iko mahali pazuri ndio utajua aje. And red flag number 2. Red flag number 3, the person mwenye anakuuzia shamba ako Uarabuni na wewe, anajua nini? No, anajua nini? Anajua nini? Huyu mtu mwenye ako Uarabuni na wewe, ile shamba yenye umeuziwa Kenya ikipotea, atakusaidia aje? Sasa ile red flag baya kabisa ni eti mwenye kampuni, the owner of the shamba yenyewe na mwenye anakuuzia na huyu mwenye ako Uarabuni kama influencer, wote hawajui. Uko hapo unapurchase shamba. Mimi guys nitawaambia the best way kununua shamba is either you go home, purchase it yourself. Ama kama uko Uarabuni unataka kununua shamba, nunua zile shamba za kijiji. Kwa kijiji, give me. Real. Enda kwa kijiji. Unaona kwa kijiji? Kwa kijiji unapatanga mtu anauza shamba. Huyo ni mtu wa kijiji, ni mtu unajua. Wacha akuuzie shamba. Sawa. But usingoje ati unaenda kuuziwa ploti. Ploti is not something. Nyinyi mmeona venye watu wanabomolewa ba ploti. Kwani nyinyi, mimi unajua nimekuwa Kenya, nimetembea hiyo siku nimekuwa Kenya. Mimi nikiwa Kenya nilikuwa natembea nikifanya vitu very very important. Unatembea unaona mtu amebomolewa ki. Mmeona judge a few days ago. Huyu Juliana, huyu msanii amebomolewa ki mansion kikubwa tu. Kisa na maana wa wenyewe ndo amejenga. Be wise wakati unanunua shamba. I'm telling you, kwanza when it comes to plots, plot ni vizuri ununue ukiwa na lawyer, ukiwa na survey, ukiwa na plot inahitaji watu kadhaa before you buy the shamba. People to confirm that hiyo shamba ni legit, people to confirm that ukiwa na survey ni mtu atakuja na map. Sawa, akuangalilie hii shamba iko mahali kutakuja kukua na barabara in the future ama kutajengwa shule ama police station. Hii shamba iko kwa government property ama kuna sema aje. Someone to confirm that you are buying something legit. Kunahitaji lawyer ukinunua shamba. In case of anything, yule lawyer atainuka kama mshahidi. Nilichukua hiki na hiki, niliandika hii, nilipitisha hii, nili. Madogo kutu kwa Uarabu ni tunafanya kazi tu ukitumanga pesa kwa chama cha. Shamba si kitu ya kubai kwa WhatsApp group. Jueni hivyo.
mi ntazidi kuambia hivyo. Wenye mnaniuliza what happened, sijui, I don't know, and I pray that Chiana solves whatever it's going on with it within her and Ivano. But for you mwenye mnaniwatch, shamba si credit, shamba si viatu, shamba si socks, shamba si zile mawigi mnanunua kwa Shein ati upurchase your shamba online. Eh? Ungukeni, mimi nimewaambia ya kutosha. Ashinanga hapa nikipiga makelele mashamba mashamba ma... well, nimewaambia ya kutosha. Ifu kuna hizi masikio na usikie. Kama hauna, enda nunua shamba online. Nunua shamba online. Sawa? Eh.